kuachwa na kusajili kwa baadhi ya wachezaji katika kikosi cha Simba. Kama nilivyosikia kwamba Ino Luemba miongoni mwa wachezaji ambao wataachwa katika klabu ya Simba. Sasa huyu Ino Luemba ukimwangalia tangu amekuja katika klabu ya Simba unagundua hajaonyesha kiwango kibovu kiasi kwamba tetesi za yeye kuachwa zianze kutrend kwa kiasi hicho. Sasa mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora anaachwa vipi? Ino Luemba hawezi kukupa vitu vyote uwanjani, lakini kuna baadhi ya vitu atakupa, ikiwemo speed reaction katika matukio ya mpira wa miguu, anafika kwenye matukio kwa wakati, lakini pia Ino Luemba anakupa ile energy ya kukaba pale Simba inakuwa imepoteza mpira, anakupa ile energy ya kukaba. Lakini pia Ino Luemba atakupa faida ya kuanzisha building. Timu inapotaka kwenda mbele kushambulia, anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapandisha timu juu na kuleta madhara katika timu pinzani. Ukikumbuka mechi za dabi ambazo walicheza, amekuwa ana madhara makubwa sana Ino Luemba, na baadhi ya mashabiki wa Yanga wamemzungumzia. Miongoni mwa watu ambao walikuwa na effect kubwa kuwaletea madhara katika timu yao ni pamoja na Ino Luemba. Kwa hiyo ukiangalia mechi zake zote ambazo amecheza, unaona effect yake ni kubwa na wala hajaonyesha kiwango kibaya kwa namna yoyote. Kwa hiyo tetesi za kusema kwamba anaachwa na klabu ya Simba hizi zimekaa ki management au ni benchi la ufundi ndio zinaleta tetesi hizi. Ukichunguza kwa umakini utagundua baadhi ya management ya Simba ni kama wana provoke mchezaji huyu haachwe, au sio? Lakini kwa maana ya kuonyesha kiwango kibaya uwanjani, Ino Luemba hajaonyesha kiwango kibaya, na kosa ambalo watalifanya Simba ni kumwacha huyo mchezaji. Nini wafanye uongozi wa Simba juu ya huyo mchezaji Emmanuel Luemba? Simba walivyomsajili kocha wao Steve Barker walimpa mamlaka ya kusajili dirisha dogo, ndo akawaleta hawa kina Libase Gweyo, kina nani, kina Ura, na hao wote hao ni chaguo la kocha wa Simba. Kwa hiyo kocha wa Simba anatakiwa yeye ndo aseme kwamba mimi simtaki huyu, namtaka huyu, simtaki huyu, namtaka huyu, na sio management na sio watu wengine wote. Lakini hata sisi tunaona uchezaji wake kwamba Emmanuel Luemba kiwango kimeshuka tofauti na mwanzo jinsi alivyoanza. Unaizungumziaje hiyo? Ino Luemba amekuwa mechi za mwishoni hizi amekuwa akipata nafasi dakika za mwishoni, dakika 70 80 ndo anakuwa anaingia, lakini kiasi kwamba unaweza usioni ile performance yake kwa ukubwa huo, maana alikuwa apata nafasi hivyo, lakini kwa kadri ambavyo anapata nafasi huwa anaonyesha kiwango bora sana, au sio? Mimi nataka kusema kitu kimoja, nisikilize mwanangu mwandishi, nisikilize. Yes. Kocha wa Simba anatakiwa achiwe mamlaka, yani yeye ndo aseme naondoka na huyu simtaki, sio management kuanza kuprovoke kwamba huyu. Kwa mfano tunavyosikia kwamba management ya Simba, kwa maana uongozi wa Simba ndio hawamtaki Ino Luemba, au sio? Na sio coach. Na sio kocha. Kwa mfano Neo Maema, unasikia Neo Maema ni mchezaji ambaye kocha anataka kubaki naye, management ya Simba hawataki kubaki naye. Sasa unajiuliza inakuwaje wakati kocha ndo anaamua abaki na yupi aondoke na yupi, lakini management ya Simba wanakuwa provoke bench la ufundi kuacha baadhi ya wachezaji hata kama wanaonyesha kiwango bora kiasi gani. Kwa hiyo mimi nataka kusema kitu kimoja, kuelekea dirisha kubwa la usajili, klabu ya Simba wanapaswa kumwachia kocha aweze kufanya usajili na ajue yeye ndo anaondoka na nani, ajue yeye ndo anabaki na nani. Lakini unaweza kuprovoke Neo Maema sio aondoke namna gani na sio Ino Luemba na vitu kama hivi, itakuwa sio kweli, kwa sababu kutoka dirisha dogo mpaka leo unaona namna gani ambavyo kocha wa Simba ameiseti Simba katika standard nzuri. Ni mashimo machache sana ambayo anapaswa kumalizia. Sasa katika dirisha kubwa hili inapaswa wao wampe ile wampe mamlaka yote ya kusajili coach. Management kusema kwamba haimtaki Ino Luemba, kocha anamtaka. Management inasema kwamba haimtaki Neo Maema, kocha anamtaka. Tayari hapo hizo ni contradiction ambazo zinapelekea Simba msimu unakuja isipati dirisha nzuri sana la usajili. Kwa hiyo nadhani Ino Luemba ni miongoni mwa wachezaji bora sana katika klabu ya Simba, na kama tetesi za kuachwa zinamhusu ni hila tu za management na baadhi ya watu, lakini hajaonyesha kiwango kibaya. Ni miongoni mwa wachezaji hatari sana, na wakimwacha Yanga wanapita naye mapema. Na hichi nilikuwa nataka nizungumzie, sio mtego kwa ajili ya kuwachagiza wapinzani ili waendelee kupata pressure zaidi, wasifocus kuangalia wachezaji wengine, angalia kwa Ino Luemba. No, sio mtego, kwa sababu hata ukiangalia namna ambavyo alikuwa anapata nafasi, alikuwa apata nafasi sana Ino Luemba, na akicheza anacheza dakika za mwishoni. Kwa hiyo unaona kabisa ni mambo yameanza muda mrefu kwamba huyu mchezaji kumletea hila asiyo anacheza moja kwa moja. Na ikumbukwe Ino Luemba ni mchezaji ambaye aliletwa na Jairut, na contradictions za Jairut na management ya Simba kule upande wa mwekezaji Mo Dewji, kuna sintofahamu, lakini unaona kabisa namna ambavyo alikuwa anapata nafasi Ino Luemba dakika za mwishoni, dakika 70 80 ndo anaingia. Kwa hiyo unaona kabisa from scratch kuna matatizo yalikuwa yanahusika kumhusisha mchezaji huyu. Kwa hiyo sio kwamba eti ni labda tunasema ni
udanganyifu, kuwadanganya wapinzani. Hapana, ni very serious issue. Ino Luemba inawezekana akaachwa katika klabu ya Simba. Kwa hiyo tuseme kwamba Ino Luemba sio ni mali ya Simba, ni mali ya mtu binafsi Jairuti ambaye ni mdhamini wa jezi pale Msimbazi. Hapana, ni mali ya Simba kwa sababu mkataba wa Jairuti ulikuwa unasema kwamba atasajili mchezaji mmoja ambao Simba wanamtaka. Katika mkataba huo ndo akamsajili Ino Luemba. Kwa hiyo anapotimiza mkataba wake kwa kumsajili mchezaji, anabaki ni mchezaji wa klabu, sio mchezaji wake yeye. Kwa hiyo ingawa sasa ameletwa na yeye, kuna kwa kama kuna contradiction fulani hivi baina na upande wa mwekezaji Mo Dewji na Jairuti, lakini ni mchezaji wa klabu ya Simba. Yeye jukumu lake ni kumleta tu na kumlipia hela na kila kitu, lakini akifika pale anakuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba total. Yuko chini ya Simba. Kwa hiyo unashauri nini management ya Simba pamoja na benchi lake lote la ufundi? Wampe mamlaka yapi huyu coach? Klabu ya Simba na management yote ya Simba wanapaswa kumpa mamlaka kocha wa Simba Steve Barker, kwa sababu alichokifanya jukumu lake ni kumleta tu na kumlipia hela na kila kitu, lakini akifika pale anakuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba total. Yuko chini ya Simba. Kwa hiyo unashauri nini management ya Simba pamoja na benchi lake lote la ufundi? Wampe mamlaka yapi huyu coach? Klabu ya Simba na management yote ya Simba wanapaswa kumpa mamlaka kocha wa Simba Steve Barker, kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Unajua klabu ya Simba haijachukua ubingwa, lakini ndio klabu ambayo inatazamiwa kuwa ndio klabu bora ya msimu huu ulioisha, na kocha wake pia ndio anatazamiwa kuwa kocha bora. Sasa timu ya namna hiyo, maana yake kocha amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kuelekea dirisha kubwa la usajili, wanapaswa kumwacha kocha tena kwa mara nyingine, yeye ndo amue anabaki na nani, anaondoka na nani, na anamsajili nani na yupi hataki kumsajili. Kazi yao ni kutoa hela tu. Majukumu yao ni kutoa pesa, kocha ndo atapoint kwa kushirikiana na management ya wanaita nini ile? Management ya scout, kwamba yupi tumchukue, yupi tusimchukue. Kwa mfano kuna mchezaji mmoja anaitwa Jabbar, alikuwa mchezaji wa Stellenbosch, Simba tayari wameshamleta. Huyu mchezaji ni finger za kocha wa Simba ndo zimemuona. Na yeye ndo ameprovoke management ya Simba, namtaka yule, wamemleta. Kwa hiyo kocha ndo anabidi appoint wachezaji, sio kuprovoke kwamba huyu mwache, huyu msimwache. Kama yeye anataka kubaki na Neo Maema, mwacheni abaki naye. Sababu inavyosemekana Neo Maema management haimtaki, kocha anamtaka. Sasa hizo ni vitu ambazo so professional. Kocha ndo anaamua. Kwa sababu wewe magoli ukiwekwa pale kwenye benchi la ufundi, magoli unaweza ukawa kocha na ukaendesha timu. Huwezi. Yaani wewe jukumu lako ni kumwezesha tu wachezaji anawataka awapate 100% na vitu vingine viendelee. That's how supposed to be. Kwa hiyo mchambuzi, unasema kwamba professionalism lazima iangaliwe, ipewe nafasi kiukubwa zaidi, ili kwamba coach kama coach aendelee kutumia taaluma yake kwa udhuri zaidi. Professionalism. Yes. Na nini wafanye sasa kwa juu ya hayo yote, hiyo mikanganyiko? Je, wamwachie coach afanye mambo yake anayoyahitaji na awachagulie hawa watu wanaowahitaji na wataka yeye? Na then kwamba wewe sasa mchambuzi, hebu tupangie kwamba kikosi chako, kwamba tuone kwamba huo msimu unaokuja 26 27 itakuwa vipi, kwamba sisi mashabiki na baadhi ya watu wengine wadau wanaona kabisa kwamba kuna baadhi ya wachezaji pale Simba wamekwisha kufeli. Hawajatoa. Nataka nikuulize swali moja mwandishi, nataka nikuulize swali moja. Wewe kwa mfano wewe ndo mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya klabu ya Simba, Magoli. Jukumu lako wewe ni nini? Jukumu lako linahusiana na benchi la ufundi? Mimi majukumu yangu ni kusimamia. Yaani wewe ni mtendaji mkuu wa bodi ya klabu ya Simba. Mtendaji mkuu wa management ya Simba. Sasa mambo yanayohusiana na professional football, kwa maana ya benchi la ufundi, aachiwe kocha. Kocha ndo ataselect. Nabaki na Neo Maema, nabaki na Luemba, na mwacha nani. Kinachotokea hapo, kama hujanielewa, viongozi wa Simba wanaingilia mamlaka ya benchi la ufundi ya klabu ya Simba kwamba huyu mwacheni, hatumtaki, ambayo sio taaluma yao. Wakati sio taaluma yao. Na hii kadhia imeanza muda mrefu sana katika hizi klabu kubwa. Yaani management za hizi klabu zina mandate ya kuingilia benchi la ufundi, yupi acheze, yupi asicheze, yupi asajiliwe na yupi asijiliwe, bila kuacha professionalism ifanye kazi. Kwa mfano angalia klabu ya Simba ambavyo imetengenezeka vizuri katika dirisha dogo, ni kwa sababu professionalism it was take place. Yani walimpa kocha wa Simba mandate yote ya kuwataka wachezaji anawataka yeye ndo awalete pale. Wao jukumu lao lilikuwa ni kutoa pesa tu. Angalia kimechotokea, klabu ya Simba imekuwa miongoni mwa klabu bora msimu huu, hata kama haijachukua ubingwa. Umeona? Kwa hiyo the same apply this season. Wakimwacha tena kocha wa Simba yeye ndo appoint wachezaji, na wao management yao kazi yao ni kufinance tu mambo ya fedha ili wachezaji waje, itakuwa bonge moja la klabu linakuja kutokea msimu huu unaokuja. Lakini wakileta hizo kuingilia majukumu
naona klabu ya Simba itakuja kufanya vibaya. Kuna baadhi ya wachezaji wataondoka pale na wana uwezo wa kufanya vizuri kwenye klabu na wataondoka. Kwa hiyo hapa mkanganyiko ni kitu kimoja. Mamlaka kuingilia benchi la ufundi na kutoa maelekezo kipi cha kufanya, kipi ambacho sio cha kufanya. That's the problem. Unawashauri nini sasa? Waache, yani Magoli na ile bodi yake wao wa finance tu namna gani wachezaji watapatikana, lakini maswala yupi anabaki yupi anaondoka wamwachie kocha. Kocha sana toaga ripoti ya mwisho wa msimu. Ba ripoti yangu ni hapa, hawa nitaondoka nao, hawa nitabaki nao. Kwa mfano Neo Maema kocha anataka kubaki naye kwa sababu amemuona msimu huu kuelekea mwishoni mwa msimu Neo Maema amekuwa na kiungo kizuri sana, anampa ubunifu eneo la chini, Chama akitengeneza ubunifu eneo la juu, na roba na mechi nyingi Neo Maema amekuwa akianza. Sasa yeye anataka kubaki naye, management inataka aondoke. Can you imagine? Lakini mchambuzi, sisi tunaona kwamba kuhusu hususan swala la Neo Maema mimi kwangu mimi naona ni mzururaji tu. Kwa wewe sasa, wewe ndio unaona hivyo. Lakini professionalism ikitaki press, kocha anataka kubaki naye. Yaani wewe kama mshabiki ndio unaona, wewe kama mwandishi si mshabiki wewe unaona hivyo. Timu inapoelemewa kwamba timu inahitaji matokeo. Na matokeo sio mengine. Hebu chezesha timu ipate kuscore pale. Ndugu mwandishi nisikilize. Yes. Kuna engo ya usajili mwishoni mwa msimu. Ripoti ya kocha ndio huwa inatazamwa. Angalia mshabiki anamtaka nani? Angalia sijui management inamtaka nani? Yule kocha yule ndo anatoa ripoti, bana mimi ripoti yangu ni hii hapa na kuelekea msimu huu unaokuja hawa siwataki, nitabaki na hawa. That's professionalism na anaachwa na inabaki hivyo. Mapendekezo ya mtu yoyote kuhusu mchezaji hana nafasi ikiwa kocha ameshaamua anabaki na nani na anaondoka na nani. Umeona? Okay. Sio, umeelewa? That's professionalism. Kitu ambacho nataka kitake place pale Simba, waache kuingilia mamlaka ya benchi la ufundi. Au sio? Kwa sababu ukisikiza maoni ya kila mtu utavuruga timu. Kuna baadhi ya mashabiki hawamtaki Luemba, kuna baadhi ya mashabiki hawamtaki Neo Maema, kuna baadhi ya mashabiki wengine wanamtaka huyo, hawamtaki huyu. Kwa hiyo utamsikiliza kila mtu. Sasa tukupe jukumu la wewe sasa kuwa coach wa Simba, Steve Barker. Naomba utuhakikishie na utueleze basi kwamba ni wachezaji wapi utakaoenda nao na wapi watakaobaki. Kwa mfano kama mimi, wao si kwamba wamefeli, hawana kiwango, hapana, kutokana na falsafa ya uchezaji wa Simba kwamba wao wameshindwa kukliki pale. Kwa mfano kama mimi, yes. Simba imekuwa na matatizo makubwa sana misimu kadhaa iliyopita. Tena misimu yote ambayo hajachukua ubingwa, Simba imekuwa na matatizo ya kukosa wachezaji wabunifu katika eneo la katikati pale na eneo la namba 10. Yes. Baada ya kumwacha Chama. Sasa mchezaji kama Neo Maema amekuja kutibu hilo tatizo na tumeona alivyoonyesha kiwango katika mechi za mwisho wakati timu zinamaliza msimu. Kwa hiyo Steve Barker anakuwa na faida eneo la namba 10 na eneo la namba 8. Neo Maema anaonyesha ubunifu eneo la chini, Chama anaonyesha ubunifu eneo la juu. Simba imekuwa inacheza katika kiwango bora sana katika maeneo hayo mawili. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba Neo Maema mimi ningembakisha, Chama mimi ningembakisha.